Hey guys, leo nimeambiwa nisipopika chapo na fukuzo. Imagine 8 years na sijaipika chapo. Okay, simaanishi sijaipika chapo completely, but from scratch. Sa leo, nimekanda unga, but under strict instructions. Ndiyo zisikue ngumu. Okay, nishaipika mabati. Sasa, leo nimefunzwa venye unakanda unga. Nikamaliza. Sasa hii, niko na roll, matrapezium hapa na maparallelograms. Ni kupaka tu, sahi hakuna shape. Kupaka tu mafuta. Sawa. Sasa hiyo ndio nafanya, ati ndio tutoe chapo layered. I guess nani ndio mwalimu wangu? Je ndio ananifunza. Sasa I hope, tutatoa machapati zingine zinakaa mabati. Kwa rafi, mpaka inakuwa na shimo. Okay. Sana pani peleke aje? Unavuta, unikunje tu. Vuta ukistretch, alafu ya inalala mwisho. Wewe. Sasa nimeweka pan kwa moto. Kwa excited. Sasa ndio nataka kuanza kuunda matrapezium. Oh, uta roll moja. Eh. Alafu weke. Nichome. Kuisha wewe. Hapo ushapaka manguo. Kichoma moja unaenda. Kama unje nifukuza ETS. Sasa ndio tunafukuza hiyo kuchoma. Ndio mtihani imeanza. Unapindua. Hii mnamalizanga saa ngapi kuroll? But si nini, haijalishi kama ni ya bora, inaweza kunjika na iko kwa mdomo. Eh? Wanasemanga chapo ni kuiva. Shape achia model. Sindiyo. Nimejaribu. Hizi edges zikuwe flat pia. Edges zibaki nono. Ni nono. Ni sifuri alafu katikati ikuwe konde. Hivyo. Sawa. Hapo katikati alifanya vituko tukakata. Bado si ndio tuko. Naanza kushika moto. Sionyeshe. Maharagwe yashapika. Kwa maharagwe yashapika. Yellow beans. Then kuna yangu kuwa soft. Yani evidence ya lack of experience. Kuna yangu kuwa soft. Sima mbona experience. Kuna choma. Geuze. Kama bado jaiva chini. Jaiva. Basi achana naye. Si lazima uzungushe. Sitaiva yote. Si lazima uzungushe by the way. Nesikuiva. Itaiva tu yote. Si moto inasambaa radially. Pani ilikuwa ijakuwa moto. Nini? Ni ndio first time yangu kupika chapo za brown. Na za white. Sasa unachapudia. Hii chapo ya kwanza inakuanga ya kuonja. Sio. Hii tukimaliza kupika tunaonja ndio tujue tufanye kazi. Lighting ni mbaya lakini hii imeiva by the way. Unaona vile nazungusha hivyo na kijiti za uchomeki. Sijaunda hiyo next.
si tukimaliza hii moja tunazima gas tuanze kwa kaka ni mbaya tunatupa hii unga yote. Tukimaliza hii video mta comment mtuambie kama arudishwe kwao ama hapana. Sikia vile mpango zenye anatoa. Imeiva ma. Hakuna haja kunivia. Tunaleta mwenye amekuwa kipika endelee. Oh, hii imepoteza shape. Kwanza tuonje hii. Tujue kama tutaendelea ama si ngoja hata ipo. Itapolea kwa mdomo. Angalia huku. Unajua unaweza shiba na uache kupika hizi zingine. Wewe. Kwa nini nisionje? Angalia huko.